Savari ni meansa, ni ya mirima na makonde. Ekuna kuteleza, tena kwa muka. Naona tumesha poteza mwanaume mmoja. Emilio Mwai Kibaki. Mtu kama uyu. Ni pumbafu kabisa. Mimi unishtui? Nitakupiga kofi utaamini macho. Daktari. Yes. Huyu embarambamba ni kama kuna ugonjwa wa akili. Tumpeleke wapi? Tupeleke kwenye kitanda ya wagonjwa. Sasa ni sawa. Na sasa hapa Kisii, kama embarambamba anafanya mambo ya kitoto hivi, tutajua ni nani mtoto. Ni huyu. Hapana. Hapana. Watu mbogini. Hey Jesus. Osongo nawe, funga mdomo, wacha mambo mengine payuka na mdomo. Kwani umemeza redio? Mimi unishtui? Nitakupiga kofi utaamini macho. Komanda, wacha mimi nidili na yeye. Okay. Nitamfanyia kila ambacho waliomfanyia Firauni. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.